Yanga alikuwa na mchezo mzuri na amestahili kushinda pasina shaka yoyote. Gamondi alifanya tathmini ya kina sana zaidi ya Vitalo. Aliona madhara ambayo anaweza akatokea kama Aziz Ki na Clatous Chowdhury Chama watakuwa pamoja kwenye kikosi, hayawezi kutokea, kwa sababu kama unakwenda kucheza na timu ambayo inafanya high press ya hali ya juu, alafu kwenye kikosi una Chama na Aziz Ki, actually inaweza ikakuadhibu. Lakini nafikiri alifanya tathmini ya kina, akaona namna gani ambavyo Vitalo anacheza, akaona hakutakuwa na madhara yoyote ambayo yanaweza katokea kama Aziz Ki na Clatous Chowdhury Chama watakuwa ndani ya kikosi. Ndio maana tumeona hata kuna muda ambao Chama alikuwa anatulia na mpira, anatoa pasi za uhakika kabisa, na Aziz Ki hivyo ndivyo alichokuwa nakifanya. Lakini kwangu mimi nafikiri kama itatokea watakwenda kukutana na timu ambayo iko na high press ya hali ya juu na kikosi bora sana ambacho kinaweza kukufikisha hatua ya mbali sana. Kwenye hatua ya awali no doubt naona wanaweza kwenda kucheza raundi ya pili, kwa sababu sioni kama Vitalo wana uwezo wa kufunga Young Africans goli 5-0 tena Yanga akiwa mwenyeji. No doubt Yanga nafikiri moja kwa moja mguu mmoja au miwili yote kashapiga hatua. Mwana Sporti, Mwana Steam TV, hapa tumeweza kwenda kumaliza mchezo vyema kabisa wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Vitalo kutokea pale nchini Burundi, ambao mchezo wa awamu ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, ambao mchezo umemalizika hivi punde na timu ya Dar es Salaam Young Africa kufanikiwa kuweza kushinda magoli 4-0, ambapo magoli yaliyofungwa na Prince Mpumalelo Dube, Clatous Chowdhury Chama, Clement Mzinze pamoja na Stefan Aziz Ki yametosha kabisa kuweza kumfunga mdomo yule msemaji ambaye ameliamshamsha kweli jiji kwa kuweza kutushangaza kusema kuwa anakwenda kupeleka msiba Jangwani. Bwana Muniri Duma, naam, tumeangalia mchezo na tumeona Dar es Salaam Young Africa wameanza kampeni yao ya kuelekea hatua ya makundi kwa mechi ya kwanza kuweza kupeleka kisago cha magoli 4-0. Naam. Ulitaraji kuona kitu kama hiki au kimekusurprise kutokana na maneno mengi yaliyosemwa na msemaji kutokea pale Vitalo? For me ndani ya picha hakuna kitu surprise. Zaidi mechi imekuwa na tempo ya hali ya kawaida. Haikuwa na tempo ya mechi ya kimataifa kwamba klabu bingwa, lakini kwenye pichi niliamini kwamba Young Africans wapo na quality kubwa sana kuliko Vitalo. Tumeona namna ambavyo approach ya mwalimu ilivyoamua. Nafikiri aliingia kwa heshima zaidi Vitalo, lakini quality ambayo yuko nayo bado iliendelea kuonesha kile ambacho timu ya Young Africans inahitaji dhidi ya Vitalo. Tumeona mapema kabisa Young Africans wametafuta goli la mapema, wamefanikiwa kulipata. Vitalo wakarejea katika kukabia chini sana, wakawa wanazuia sana, lakini mwisho wa siku Yanga walienda na namna Vitalo wanahitaji. Wameenda nao mpaka dakika ya 68 ambapo Chama anakwenda kupata goli la pili. Yanga wanarudi tena kwenye game, wanauchukua mchezo, wanafunga magoli mawili ya haraka, anahitimisha kupata goli 4. Lakini kwangu mimi nafikiri Yanga kama angekuwa na makini zaidi, tempo ingekuwa juu, naamini wangeibuka na ushindi mkubwa zaidi ya huu. Lakini nafikiri huenda approach ya mechi, kwa sababu kiuhalisia mechi kwa Yanga ilikuwa ni ugenini. Vitalo ndo walikuwa ugenini. Nafikiri approach ya mwalimu iliamua kwamba kwa sababu wapo ugenini waamue namna ambavyo watatumia energy nyingine mechi ya mzunguko wa pili. Nafikiri kwangu mimi Gamondi alienda na approach bora kwenye mechi husika na imemlipa kwa kweli. Namna ambavyo wamekwenda kuamua mechi, wameamua mechi kikubwa, na nafikiri Vitalo walikuwa hawana cha kupoteza dhidi ya Young Africans. Kile walichokutana nacho ndicho walistahili kukutana nacho, kutokana na quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ukitaka kuangalia kwenye vikosi vya pande zote mbili, unaona namna gani wachezaji wa Vitalo, ukiambiwa mchezaji yupi anaweza kupata walau namba kwenye kikosi cha Young Africans, uone ambaye anaweza moja kwa moja kutoka kwenye kikosi cha Vitalo akaja compete na wachezaji wa Young Africans akapata namba. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga alikuwa na mchezo mzuri na amestahili kushinda pasina shaka yoyote. Yes. Hivi ndivyo Muniri Luma anavyoanikiza kwa kusema kuwa Dar es Salaam Young Africa kwa ushindi ambao wameweza kuupata haujakuwa na surprise yoyote kwa upande wake, lakini hii yote inatokana na ubora wa kikosi ambacho wanacho Dar es Salaam Young Africa. Lakini leo tukiangalia Miguel Gamondi tumemwona ameingia na approach ya tofauti kabisa, anaanza na Kratos Chota Chama, anaanza na Stefan Aziziki, wakati huo Duke Abuya pamoja na Pakome Zuzwa wanakuwa katika mbao ndefu. Naam. Kitaalamu hii inakuwaje? Aliwadharau Vitalo au alikuwa anajaribu kuweza kujaribu password mpya? Kwangu mimi nafikiri Miguel Gamondi alifanya tathmini ya kina sana zaidi ya Vitalo. Aliona madhara ambayo anaweza yakatokea kama Aziziki na Kratos Chota Chama watakuwa pamoja kwenye kikosi, hayawezi kutokea, kwa sababu kama unakwenda kucheza na timu ambayo inafanya high press ya hali ya juu, alafu kwenye kikosi una Chama na Aziziki, actually inaweza ikakuadhibu. Lakini nafikiri alifanya tathmini ya kina, akaona namna gani ambavyo Vitalo anacheza, akaona hakutakuwa na madhara yoyote ambayo yanaweza katokea kama Aziziki na Kratos Chota Chama watakuwa ndani ya kikosi. Ndio maana tumeona hata kuna muda ambao Chama alikuwa anatulia na mpira, anatoa pasi za uhakika kabisa, na Aziziki hivyo ndivyo alichokuwa nakifanya. Lakini kwangu mimi nafikiri kama itatokea watakwenda kukutana na timu ambayo iko na high press ya hali ya juu, sidhani kama Miguel Gamondi anaweza akawatumia wote wawili kwa pamoja, kwa sababu wote wawili wana asili ya kuwa kama abiria ndani ya kikosi. Timu inapopoteza mpira wanakuwa wazito kurejesha mpira. Umeona namna gani ambavyo leo hii Maxim Pia Zengeli alikuwa anahangaika kutafuta mpira kwa haraka, lakini siku zote ambazo anakuwa na Pakome Zuzwa ndani ya kikosi, tumeona wakati anakuwa na mpira Maxim Pia Zengeli anakuwa na chaguo la sahihi wapi mpira upeleke na wapi utaenda kwa speed. Lakini leo hii Maxim Pia Zengeli ameendelea pale ambapo siku zote amefanya, amekuwa akikanyaga kila touchline ya uwanja, namna gani anatafuta mpira, namna gani timu ikiwa haina mpira na kujiposition. Kwangu mimi nafikiri Maxim Pia Zengeli anaendelea kuwa engine na connector mzuri wa Young Africans. Kwangu mimi nafikiri Master Gamondi alifanya tathmini ya kina kulikweli, kuona namna gani ambavyo Chama na Aziziki wakiwa ndani ya kikosi hawezi kuathirika na mfumo wa namna moja ama nyingine. Ndio maana akaamua kwenda kuanzisha ile, na hii inamsaidia kwamba kama atakwenda kukutana na timu ambayo iko na approach kama Vitalo, ana uwezo wa kuendelea kuwatumia bila pasipokuwa na shaka yote. Ila kama anakwenda kukutana na timu ambayo itakuwa na high press ya hali ya juu, sidhani kama anaweza akamtumia Chama na Aziziki kwa pamoja. Ataendelea kuwapa nafasi moja baada ya mwingine. Pakome Zuzwa kwenye timu ambayo iko na high press ya hali ya juu bado naona anahitajika ndani ya kikosi. Mudasiri haya naona anazidi kusimika imani kwa mwalimu, anazidi kumpa wakati mgumu Duke Abuya kwamba wakati umekuja ulipata nafasi, lakini nami nipo ndani ya kikosi, napaswa kufanya kitu cha ziada zaidi ili mwalimu akupe nafasi. Kwangu mimi Yanga hapo na kikosi bora sana ambacho kinaweza kukufikisha hatua ya mbali sana. Kwenye hatua ya awali no doubt naona wanaweza kwenda kucheza raundi ya pili, kwa sababu sioni kama Vitalo wana uwezo wa kufunga Young Africans goli 5-0 tena Yanga akiwa mwenyeji. No doubt Yanga nafikiri moja kwa moja mguu mmoja au miwili yote kashapiga hatua kwenda hatua inayofuata. Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kwa hiki ambacho kimefanywa na Dar es Salaam Young Africa, shahiri dhahiri kuwa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa ana qualify kwenda hatua inayofuata, kwa maana kwamba ameweka margin ya magoli mengi sana kuweza kupoteza hicho ambacho anakitazamia kwenda katika hatua ya pili. Ingawaje mpira una matokeo ya ajabu, lakini kuna rafiki yangu mmoja alisema mpira unadunda bwana, lakini sio kwa Levante dhidi ya Barcelona ile ya moto. Lakini hapa pia mimi nachelea kusema kuwa Yanga anaweza asiende. Mimi naamini kabisa kwa hiki ambacho kimeonekana, kama ugenini amecheza hivi, basi kwa Mkapa mtu atakufa wiki. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa na kuhabarisha hiki ambacho tumekwenda kukizungumzia hapa, mchezo uliomalizika wa Dar es Salaam Africa dhidi ya Vitalo. Katika meza uchambuzi nilikuwa naye Muniri Duma, lakini nyuma kamera tunaye Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.